Nimesema ukionana na mtu mkuu unafanyaje? Moja, hongera. Namba 2, namba 2 inaweza kuwa namba 1. Usionane na mtu aliyekuzidi, huoneshi. Kuna watu wanakuja maofisini mwetu wanataka waoneshe kwamba tuko pamoja au tuko level. Yes, there are people we share the same levels, lakini kama unashuhudiwa ndani yako ya kwamba you don't share the same level with that person, usijifanye mna share level. Kuna mtu aliona clip yetu moja afa akasema fulani ajiandae, huyu anakuja wa moto. Nika comment pale nikaambia huyu uliyemtaja yuko juu yangu sana, na mwache endelee kwa juu, mimi nipo kwenye zamu yangu na nafasi yangu. Never compare yourself. Hata tu moyoni mwako usifikiri kwamba mko sawa au mnafanana. Unajua Mungu anapoweka vitu ndani yako, kwa mfano kuna watu ambao actually wamekuzidi na wako juu yako. Leo ninazungumza sana watu waliokutangulia, kwa sababu one of the secret ya kwenda mbele ni pamoja na kushikwa mkono na aliyekutangulia, hata kama ni hatua 3 tu, kwa sababu ile hatua wewe hauna kwenye kila kitu kwenye maisha. Kama unataka ndoa, kuna aliyeolewa, kuna hatua amekuzidi. Kama unataka uzao, kuna aliyezaa, kuna hatua amekuzidi. Ile hatua aliyokuzidi ni amana sana. Akikushika mkono kwenye pale alipokuzidi, kuna hatua utasogea. Unapofanya, kwa mfano, unapoanza biashara, ukikutana na mtu ambaye ameshafanya hiyo biashara, anaweza akakuonyesha soko lilipo, haina maana uwezi kutafuta la kwako. Kuna mtu alikuwa anafanya kitu fulani na nikawaza kumconnect mshirika wangu na huyo mtu. Yeye anahangaika kutafuta kazi, ila mimi nimemwona kuna mtu ana kazi, na huyu akiwa na huyu atafanya hii kazi na atafanikiwa. Sio, unaona kama mambo yanavyoenda? Haina maana hatafanikiwa, ila peke yake atakuwa na njia ndefu. Sio kama mnanielewa? Kwa ukipata nafasi ya kukutana na mtu aliyekutangulia eneo fulani, shukuru kwa nafasi, mpe hongera kwa alipofanya, na moyoni mwako ujue you can't control the authority that gives you an opportunity. Kuna watu kuonana nao ni fursa, kwa uwezi kwa control. Mimi kuna mahali nimeenda nisubiri kuanzia saa 6 mpaka saa 12 jioni. I can't control even the time. Kuna watu ambao unaona uko busy, hiyo siku siende kuwatafuta kuonana nao, kwa sababu you can go 6 p.m. and meet them 11 p.m. Unaenda saa 12 jioni, wanakupa nafasi saa 5 usiku, na hiyo saa 5 usiku anaongea na wewe dakika 3, halafu anakuambia tuonane baada ya miezi 2 naenda South Africa. Na sasa mtu nimemsubiri kuanzia saa 12, alafu saa 5 ananiambia tena naenda South Africa. Hajaona umuhimu wangu. Una umuhimu kwake? Kwani uongo? Wewe kwa nini ujipe umuhimu kwenye maisha? Lijitu ni litajiri, imejenga maisha yake, unajipa umuhimu. Mtu ana huduma yake amejenga kwa muda mrefu, Mungu amemtumia, alafu nasema amenichukuliaje mimi? Amekuchukulia kama ulivyo. Kwani wewe ujioni hali yako? Kwani wewe ukoje? Hallelujah, watu wa Mungu. Never put yourself special to the special people. Never put yourself special to the special people. You are really special, but when you meet with the special. Mimi nilikuwa nafikiri mrefu mpaka nimekutana na watu wanatoka Sudani. Yani mimi niko hapa, yeye yuko huko juu. Yani mwangalia hivi. My God. Never. Hata wadada, mimi niseme ukweli, hakuna watu wenye wivu kama wadada. Wadada mnatembea, kwa mfano, mnakutana labda na mdada mwingine na mshepu na mkalio, mnajua. Nyewe mnaendelea na safari, tunashangaa anajiringisha na yeye au anasonya. Wengine unaona kabisa amekutana ni sasa, kwa mfano wewe mwenzangu ni mlembo, lakini mmekutana na mlembo zaidi yako. Si heshima hata ulembo alionao, amekuzidi. Naomba tuelewane ninachoambia. Kuna watu ni handsome, lakini kuna handsome zaidi yako. Kuna watu ni beautiful, lakini kuna beautiful zaidi yako. Unapokutana na mtu aliyekuzidi hata uso, heshimu. Sio ligi yako vilimbika. Mko sawa? Mko sawa. So never fight. Hana people. Yani mimi, watu wa Mungu, somo langu kubwa nataka mlifahamu. Heshimu watu waliokutangulia. Heshimu waliokuzidi popote pale walipokuzidi. Na inapotokea kwamba umekutana nao, show the respect. Show the honor. Ameumbwa vizuri, amebarikiwa. Na wewe kwa umeumbwa vizuri, lakini na yeye. Ile ni kusema na yeye, hebu sema na yeye amebarikiwa zaidi. Sawa na Maxi, mmoja amepata 90, mwingine akapata 98. Kwa nini uliyepata 90 umefaulu, uliyepata 90, lakini mwenzako akapata ngapi? 98. Kwa nini kweli umefaulu, lakini aliyefaulu amekuzidi? Heshima, amefaulu amekuzidi. Sasa listen, haya nao kuambia sio mambo ya kuonesha nje. Kuwa hivyo ndani, utashangaa unakuwa kila siku. You grow every day. Mimi huwa nikijiangalia every time, huwa ninaona grow. Every time I respect others, napowaheshimu zaidi, huwa naona Mungu. Hii setup leo tulikuwa tuna seti hapa, na mimi nabeba, na mimi nafanyaje,
I can see myself, I glow. Hatui much anointed kwa kuwa much special. Narudia tena, hatui much anointed kwa kuwa much special. No, anointing come as the response for Hannah. Na najua watu wengi wanajua hii siri. Anointing come as the response of Hannah. Inakuja kama matokeo ya heshima. Anointing, when Hannah is represented well, anointing become impartation. Nafikiri unanielewa ninachosema.